Kabla sijaona wanangu, tusogee mbele sasa, tusogee mbele. Sound check, sound check, sound check, sound check. We jamani, na ukiwaita kupeleka kwa mama, sio utani, yani amekumisi sana wezioni mekumisi. Jamani, usipokuja kwa Mungu wena basi na kupenda mimsea. Jamani, chenda siku zako wena basi si ulitaka ila wingi kakupa. Hata kijora kwa masara sharipa, panda tabajajiri waini mtaripa. Kusukula mabtu yondo shaka. Bwana wanangu, inakuwaje? Shokari au sio? Bwana, kama kweli mnapenda IBRAAH, kwanza hebu nyosha mkono mmoja juu kama kweli mnapenda IBRAAH. Nyosha mkono mmoja, weka juu, weka juu. Tunapiga makofi matano kwa ajili ya IBRAAH, au sio? Piga makofi matano kwanza kwa kumkaribisha IBRAAH. Hebu subiri kwanza. Sijasema mnashashiria 20 sijui. Bwana, mambo vipi? Wewe tunyosha mkono mmoja juu hapo kwa pamoja. Haya, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Wote tunasema chi, tunasema baba. Chi. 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 Washikaji msinicheke mimi mwenzenu mpenzi wangu Mungu tukiwa chumbani. Kenya, Uganda, Tanzania, Bugudu mama, kula lazima. One, two, tunatesti mic kidogo, si unajua? Yelele, yelele. Belinga na mote manangai kigongo kidogo. Ikumenyo gorongalo kwa na sari sumwe. Mamebi sana saki na saka kana mote mae. Wanatika komiji jitungiso. Wanatika komiji ngimela ye. Oya. Zongela gana lingiyo. Zongela ye. Yebe bolingo. Bana tuko pamoja. Kupambana na mimi bado, naona kama unanuka papa. Leo atakoma, si mmenisoma. Nasemaje? Nipendeze. I look good in the sexy, bro. Au nigeuke nyuma? Sisikie basi. Piga kelele kwa namba kwanza nageuke. Najua nangwana wapenda, najua nyinyi nawapenda sana Mtwara Sio nawapenda. Nampenda IBRAAH, tumpendi. Au ni usienu. Maana ni swali. Nimchukue IBRAAH au mchukue Harmonize? Nimchukue IBRAAH au Harmonize? Sikia, nimchukue IBRAAH au Harmonize? IBRAAH anaweza kale kidogo kusalimia watu mimi na msukali au msukali. Meneja swali. IBRAAH kidogo. Basi ina nao. Baadaye tutakuwa wote. Nigeuke? Nigeuke. Nakubali. Ukifanya unapendaga kweli, mapenzi ya bongo yatakushinda. Nilianza kupendaga mie, wachawi wakaja wakaniroga. Mara kuposti mapicha nijitanue status Insta, wote wanijue. Kaka moyo kadogo nusu nijue. Nimeachika jamu, nimeachika tena. Hivi nafanya nini kuachika? Leo takoma. Nawapenda sana jamani. Niaje? Kama mapenzi ni uchawi umeniendea ngende.
mana naisi nimezaliwa nije nikupende. Jangwani pakavu umeota. Everybody sing. Waupani wapavu sema wapi. Kama mapenzi ni siri sije ukaghairi baby. Sing. Chu sifa ya mume we na uchu. Sing. Chu sifa ya mume we na uchu. Usiruhusu nika. Oh baby you make me sing this song. I don't wanna do you wrong. Oh baby. Ebwana Mtwara mambo vipi? Ni aje? Ukweli mama unaoficha. Bana mimi nawapenda sana. Tukutane baadaye au vipi? Masozi yo. Wandia na duku rohani. Wandia kama mapenzi yangu ni mtama. Mbona kama mzijui hivi? Kichwani umenikaa. Hakuna wakukutoa hadharani bila kuficha. Hivi unanikomoa ya moto mahaba sio. Bana inakuaje? Inakuaje gwada? Bana kama unakubali IBRAAH nyosha mikono juu hivi namna hii. Bana bana baadaye. Yeah. Bana tuko poa. Tuko fresh. Yeah. Bwana sasa tunafanyaje hapa? Okay. What's my name yo? Sema baba. Baba. Yeah. Sema Oga. Tena ngoja. Kama una mtoto wako njoo naye usije ukavuva. Niko na bunduki mimi na roll naye tuna roll up. Aye, nasema naona shanza waka. Na mtoto anavyokata. Vake, it's okay, tell me, baby. Tukalemata ese ausent, baby. Been away, everywhere, I'm gonna go to baby. Oh, day, oh, night. What's poppin', y'all? No time about that. I'll see you. It ain't over until it's over, baby. Nobody, baby, nobody, Justin, baby, nobody. Sasa wangapi wamejiandaa kwa ajili ya baadaye? Fresh. Ampe kuangusha. Shaka kama lote au sio? Basi fresh haina noma. Ni mzuka. Sema yeah. Watoto zangu nye, mimi baba yenu, sina nguvu tena za kumchukua mbili testi, si ndio? See you later, nawapenda sana. Woyo. Mtwara mambo vipi? Nimemaliza wana. Napenda pasiki fani tofauti. Sikilizeni basi wanangu, sikilizeni. Tunaimba wote, si ndio? Napenda pasiki fani tofauti. Sikutili moyoni, sikuachi leo na kesho peponi.
kutoka moyoni. Tukutane baadaye, nawapenda sana. Oi, waje wanangu. Kama kawaida, kuna watu. Mnaonekana mna mapenzi na mimi sana hivi. Inakwenda. Wanangu hamna kupoteza muda. Hivi hapa ndio pozalio, si ndio? Anakuja kuoa huyu. Washa! Msike uko vizuri. Msike ndio uko vizuri. Baadaye na perform vizuri. IBRAAH, jiandae. Na isikie sote kwa inatokea wapi sisi. Tulieni hivyo. Somebody say yeah. Sema konege. Ati ni baba yangu sema Magufuli. Nikodanganya Mugabe. Hata nyota yangu mimi sifuri tena. Bwana tukutane baadaye bwana, si ndio? Tukutane baadaye, si ndio? Nakucha ide. Nakucha ide. Nakucha sikamo. Asikamu, Italu.